Agano la upenyo, covenant of breakthrough, covenant of breakthrough. Maandiko inasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu. Maandiko inatuambia kwamba tujue kuwa Mungu tuliyemwamini ndiye Mungu mwaminifu, na anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu kwa ashikaye agano lake na rehema zake kwa wao wampendao, kushika amri zake hata vizazi elfu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tujue Mungu tunayemwamini, yeye ni Mungu mwenye agano kwa watu wake. Anasema yeye ni mwaminifu na pia yeye ni Mungu ampendao walio waaminifu kwake. Na anasema ya kwamba na wale washikao na wale naye pia ni warehema, naye pia ni warehema kwa wale ambaye wapendao na washikae amri zake hata vizazi elfu. Mungu anazungumzia juu ya agano kwa wale ambao wanampenda. Mungu ni mwaminifu na yeye usimamisha agano lake kwa wale wanaompenda. Na basi jioni ya leo tunazungumzia juu ya agano la Mungu, ambao Biblia inasema ya kwamba yeye tujue kwamba yeye ni Mungu mwaminifu na yeye ni Mungu apendaye walio waaminifu kwake. Na kwa wale ambao wanaoshika amri zake, anasema yeye ni Mungu wa rehema na yeye ni Mungu awekayo agano kwa wale ambao wanaompenda na walio waaminifu kwake. Kwa hivyo tunapozungumzia mwezi wa agano katika neema za Mungu, the month of a covenant, Mungu anaweka agano na wale ambao walio waaminifu kwake. Anaweka agano na wale ambao wampendao. Anasema ya kwamba tujue kwamba yeye ni Mungu wa rehema na pia yeye ni mwaminifu kwa wale ambao wanaolishika agano lake, kwa maana yeye atalisimamisha agano lake hata milele. Kuna vitu ambao vinafanya agano la Mungu lisimame pamoja na wale ambao ni waaminifu wa Mungu, na kile ambacho kinachosimamisha agano la Mungu pamoja nasi ni tunapokuwa waaminifu pamoja na Mungu. Tunapokuwa waaminifu, maana nasema kwamba yeye ni wa rehema kwa wale ambao walio waaminifu na kwa wale ambao wampendaye yeye Mungu. Anasema kwamba kwa kuwa atasimamisha agano lake juu yao pamoja na vizazi elfu. Mungu anasimamisha agano pamoja na watu wake ambao walio waaminifu. Uaminifu wa Mungu unatusimamishia agano la Mungu, unasababisha agano la Mungu lisimame nasi. Kwa hivyo kuna vitu ambao zinafanya agano la Mungu liandamane pamoja nasi, na kitu cha kwanza ni kuwa waaminifu mbele za Mungu. Tunapokuwa waaminifu katika kazi, katika uaminifu katika mahusiano yetu na Mungu, Mungu anasimamisha agano pamoja na sisi. Maana anasema ya kwamba tujue ya kwamba yeye ni Mungu wa rehema na yeye pia ndiye Mungu aliye mwaminifu kwa wale ambao washikao agano lake. Maana rehema zake kwa wao wampendao litakuwa pamoja nao na katika amri ya vizazi vinavyokuja elfu. Kwa hivyo agano la Mungu litasimama pamoja nasi na tutapata upenyo wa agano la Mungu wakati ambapo tunakuwa waaminifu pamoja na Mungu, na wakati ambapo tutakuwa watu ambao wanaompenda Mungu. Maana tukimpenda yeye, ana uwezo wa kusimamisha agano lake pamoja nasi. Tutaona agano la Mungu likitenda kazi juu yetu wakati ambapo tunakuwa waaminifu. Maana anasema kwa wale ambao walio waaminifu kwake nitasimamisha agano juu yao pamoja na vizazi elfu. The fourth generation, Mungu anasema in the 1000th generation yeye atasimamisha agano. There is a breakthrough in the covenant. Wakati ambapo tunakuwa waaminifu pamoja na Mungu, Mungu anaweka agano lake juu yetu. Maana kuna kazi ya agano linafanya juu ya wale ambao wampendao. Katika Jeremiah 31 and verse 31, Jeremiah 31 and verse 31, Biblia inasema, naye Mungu akasema juu ya Israeli, nimekuja kusimamisha agano jipya, agano lipya juu ya Israeli na juu ya Yuda.
nitasimamisha agano lingine jipya juu ya Israeli pamoja na Yuda. Mungu alikuwa akisema juu ya Israeli wakati walipotoka katika mateka ya Egypt. Walipotoka Misri, Mungu akawazungumzia tena, ninakuja kuwasamehea dhambi na kuondolea makosa, maana nitakuja kusimamisha agano juu ya Israeli pamoja na Yuda. Nitasimamisha agano lingine lipya. Mungu alikuwa anazungumzia agano lingine ambao atasimamisha juu ya wana wa Israeli litakapowapa hatua ya upenyo mali katika safari. Siku zinazokuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Mungu alikuwa akisema pamoja na Israeli, siku zinazokuja nitalifanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Baada ya Israeli kutoka kwenye mateka ya Misri, Mungu anamwambia, nawaambia tena, katika safari yenu ninalisimamisha agano jipya pamoja na nyumba ya Israeli na pamoja na Yuda. Mungu alikuwa akiinua agano lingine litakao wapigania, na alipozungumzia hayo alikuwa akinena kwa unabii kwamba kuna agano jipya litakuja, maana Kristo yuko njiani, ambao atakuja tena kuwa agano jipya juu yao, atalitetea agano lingine lipya juu yao. Nao baada ya wana wa Israeli kutoka kwenye mateka, Mungu anawaambia tena, nitalisimamisha agano lingine jipya na nyumba ya Israeli na pia nyumba ya Yuda nitasimamisha agano, kwa kuwa hakutakuwa na kuangamia tena, hakutakuwa na mateka tena, hakutakuwa na vita tena, hakutakuwa na kuhangaika tena, maana mimi ninakuja kusimamisha agano lingine jipya na nyumba ya Israeli na pia katika nyumba ya Yuda. Huenda ikawa shetani ameharibu mahusiano ya agano lako pamoja na Mungu, lakini Mungu anawaambia Israeli, ninakuja tena kufanya agano lingine jipya, na ili agano litakuwa juu ya nyumba ya Israeli na juu ya nyumba ya Yuda. Hata kama waliangamizwa Misri, maana shetani aliharibu agano langu pamoja na wana Israeli, na kwa sababu nimewatoa mateka, ninakuja kuinua agano lingine litawapa upenyo, ninakuja kuinua agano lingine litawapa ushindi, ninakupa kuja kuinua agano lingine litawapigania. Kwa hivyo jioni ya leo tunamwambia Mungu ainue agano lingine jipya katika nyumba yako, ainue agano lingine jipya katika wito wako, ainue agano lingine juu ya maisha yako katika safari ya imani. Unahitaji Mungu akuinulia agano lingine. Anawaambia wana wa Israeli, na kuja kuinua agano jipya katika nyumba ya Israeli, ambao litawapa upenyo mahali ambapo wanaelekea, kwa sababu hawataisha kwenye njia, hawataisha kwa mikono ya Misri, maana mimi ninakuja kulifanya agano lingine kwa nyumba ya Israeli na kwa nyumba ya Yuda. Na kwa hivyo leo tunaomba Mungu atuinulia agano lingine jipya, ambapo katika safari ya imani uone Mungu akitembea pamoja na wewe, uone Mungu akikupigania, uone Mungu akisimama pamoja na wewe, agano litakaye kupa upenyo, agano litakaye kupigania, agano litakaye kupa ushindi. Anasema ndani ya Israeli nitaliinua agano lingine jipya. Anasema yeye ni mwaminifu kwa wale walioaminifu, naye ataliinua agano juu yao na juu ya vizazi vyao. Kwa hivyo leo tunaomba breakthrough covenant, tunaomba the breakthrough covenant, agano litakayeenda kukupigania, agano litakainuliwa na Kristo ambao litakupa ushindi katika umwezi, agano litakaye kufua upenyo, agano litakaye kuwa katikati yako pamoja na Mungu na ahadi zake zikatimia juu yako. Na ndivyo anasema juu ya Israeli, tazama ni siku zinakuja
ambao nitainua agano lingine jipya kwa nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Hata kama mliangamia katika Misri, tazama kuna siku zinakuja nitarejesha agano lingine jipya. Nitawainulia agano litawapa matumaini, nitawainulia agano litakayowapigania. Kama kuna kitu ambao shetani alikuwa amechukua ndani ya Israeli, aliwanyang'anya ahadi, ama Wamisri waliwanyang'anya ahadi, waliwanyang'anya baraka za Mungu. Lakini Bwana anasema ahadi zangu lazima zitatimia. Ninakuja tena kuinua agano. Jioni ya leo tumwambie Bwana atuinulie tena agano jipya. Jinsi unasema siku zinakuja nitainua agano jipya katika nyumba ya Israeli. Kwenye nyumba yako Mungu akuinulia agano jipya. Kwenye maisha yako Mungu ainua agano lingine mpya. Kwenye ahadi zake akuinulia agano lingine mpya. Kwenye ahadi zile Mungu ainue tena agano mpya. Simama na miguu yako tumwambie Bwana atuinulie agano tena lingine jipya kwa siku ambao ziko usoni, kwa siku ambao ziko mbele zetu. We need the covenant of breakthrough. We need the covenant that will fight for us. We need the covenant that will open a door. We need the covenant that we shall see your breakthrough. Wakati wana wa Israeli walipotoka kwenye jangwa, Mungu aliwainulia agano lingine liliendelea kuwapigania. Waliingia kwenye safari ya imani, lakini waliona Mungu akitenda kazi kwenye lile agano Mungu alikuwa amewainulia. Mwambie Bwana, ninaomba jioni ya leo niinulia agano la upenyo tena, niinua agano jipya tena, niinua agano litakaye nipigania hizo zinazokuja. Naomba Bwana ukaniinulia agano kutoka kwako tena katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba uniinulie agano. Raise a new covenant in my life in the name of Jesus Christ. When Jesus Christ came, he came as a new covenant of life. He's come as a new covenant of eternity. We pray for the new covenant in our life in the name of Jesus Christ. Mwambie Bwana, niinulie agano lingine mpya. Raise a new covenant in my life in the name of Jesus. Ambia Bwana, niinulie agano katika jina la Yesu. Tunaomba agano la upenyo, the covenant of breakthrough, the covenant that God will speak upon it and open doors in our life. Anamwambia Abraham, nimeinua agano pamoja na wewe na katika nchi hii, na agano langu halitazuiliwa. Hakutakuwa na upingamizi katika agano nililoinua pamoja na wewe. Mali ambapo ulipo, my covenant will fight for you. My covenant will speak in your life. Mwambie Bwana jioni ya leo, raise a new covenant in my life. Jesus Christ, he come to bring eternity for the eternal life in our life. Raise a new covenant in the name of Jesus. We pray for the new covenant that the Lord Christ, the Son of the living God, for the days that are before us, we shall see your glory in the name of Jesus. For your covenant carry the glory, for your covenant give us hope in the name of Jesus Christ. Mwambie Mungu, niinue agano katika maisha yangu. I need to see your covenant in my life. I need to see your covenant in my life in the name of Jesus Christ. We pray for the new covenant. We pray for the covenants of breakthrough through Christ Jesus, the Son of the living God. Ambia Bwana, ninaomba agano lingine mpya liinuliwe juu ya maisha yangu, agano ambao nitatembea juu nikaone ukitenda katika maisha yangu, nikaone Bwana ukiweka njia mahali pasipo njia, nikaone Jehova ukinipigania. Mwambie Bwana, liinue agano lingine jipya itakao nipigania, nikaone mkono wako kwenye maisha yangu. Raise a new covenant as you spoken to the Israel that the days are coming. You shall raise a new covenant to the house of Israel and to the house of Judah. O God of Israel, raise a new covenant in us that we may see your glory. Mwambie Mungu, inua agano jipya. Pray for the new covenant that will give you breakthrough, that will open your
strategies that will raise you above beyond the plan of an enemy. Raise a new covenant in our life. In the name of Jesus Christ, we pray for We pray for the covenant of breakthrough. We pray for the covenant through Christ Jesus that will change our life. We pray for the covenant that will open doors. We pray for the covenant that shall never be broken in our life with Christ, the Son of a living God. We pray for the new covenant. Tunaomba jioni ya leo agano jipya. Raise a new covenant in us. As you say in the Israel, I shall raise a new covenant to the house of Israel and to the house of Judah. Father, we pray for the new covenant in our life. In the name of Jesus Christ, tunaomba Mungu tuinulie agano. Mwambie Bwana, ninaomba uniinulie agano. In this month of May, raise a new covenant in my life. Raise a covenant that the Lord, the devil shall never pursue. In the name of Jesus Christ, we pray for the new covenant. In the name of Jesus Christ, if devil have shut doors, God will open because of a new covenant. If devil has stand in the gate of your life, the Lord will open a new door. He is raising a new covenant. We pray for the new covenant, Almighty. This evening, oh Father, release a new covenant in us. Raise a new covenant in our life. Establish a new covenant in life. If devil has scattered, the days have gone, but the days are before us. We shall see your glory. We shall see your hope. We shall see your victory. We shall see your mighty hand. In the name of Jesus. Mwambie Mungu, inua agano jipya. Raise a new covenant. Kama kuna agano liliharibiwa la mahusiano yako na Mungu, ya ahadi zako na Mungu, na shetani akaharibu, Mungu anasema nitainua agano lingine jipya. I will raise a new covenant because I'm God of a covenant. Mimi ni Mungu wa agano. God is a covenant keeper. He keeps to the covenant to the faithful. Raise a new covenant in us. We pray this evening, Almighty. Inua agano lingine jipya. Inua agano katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Pengine kuna kitu shetani ameharibu katika maisha yako, lakini Mungu anatupa matumaini ya kwamba yeye anainua agano lingine jipya. Mwambie Mungu, inua agano lingine katika maisha yangu. Raise a new covenant in the name of Jesus Christ. It is a covenant that will give us hope. It is a covenant that will raise the glory of God. It is a covenant of victory. It is a covenant that will open doors. It is a covenant that will fight for us. For God is a covenant keeper. Pray for the Lord to work of us covenant. We pray, our mighty Father, in the name of Jesus Christ, for your covenant shall speak upon us. Agano lako likatupiganie. Inua agano jipya juu yetu. Inua agano lingine jipya juu yetu. Maana wewe ni Mungu wa matumaini wa walio wenye haki kwa jina la Yesu. Agano lako linaishi milele. Tuinulia agano jioni ya leo. Raise your covenant in our life. Raise your covenant in our family. Raise your covenant in our salvation. Raise your covenant in our hope through Christ. In the name of Jesus Christ. Jesus. Nakupenda Yesu, haleluya. Nakupenda Yesu, amina. Tunakupenda Yesu, haleluya. Tunakupenda Yesu, amina. Tunakupenda Yesu, haleluya. Tunakupenda Yesu, amina.
Haleluya, tunakupenda Yesu. Amina. Tunakupenda Yesu. Mama. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Amina. Tunakupenda Yahweh. Haleluya, tunakupenda Yesu. Amina. Thank you, Lord. Tunakupenda Yesu. Jesus Christ. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Haleluya. Tunakupenda Yahweh. Haleluya, tunakupenda Yesu. Amina. Tunakupenda Yesu. Yesu. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Shalama mashata ya lamu. Tunakupenda Yahweh. Haleluya, tunakupenda Yesu. Amina. Wasema Tunakupenda Yesu. Shede mama shata ya lamu. Shede baba yandere bo shata ya lamu. We give you glory, Almighty Father. Tunakupenda Yahweh. Haleluya, tunakupenda Yesu. Amina. Nasema Tunakupenda Yesu. nakupenda. Tunakupenda Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa agano. Nakupenda. Haleluya. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Nakupenda. Tunakupenda Yesu. Kama Bwana. Tunakupenda Yesu. Yahweh. Amina. Tunakupenda. Tunakupenda Yesu. Mungu wa rehema. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Jehova. Amina. Tunakupenda. Mungu wa agano, tuinulie agano lako mpya, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Tunakupenda Yahweh, Mungu wa rehema, Tunakupenda Yesu. nakupenda. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Nakupenda. Mungu wa rehema, Tunakupenda Yesu. nakupenda. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Yesu, Amina. nakupenda Yahweh, Tunakupenda Yesu. Mungu wa rehema. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Nakupenda Yesu, nakupenda. Tunakupenda Yesu. Mungu wa agano. Haleluya. Shalaba, ila mama shantala babu. Amina.
tunakupenda Yawe. Baba, tuinulia agano jipya jioni ya leo kwa siku zinazokuja za usoni. Yawe, Mungu wa rehema, Ramasota ya labasata ya labasata Yele mashanda lababosata ya labasata. Mungu wa rehema, tunakupenda Bwana. Shalaba Imama mama shatalaba. The God of covenant resa. Nakupenda Bwana. Mungu wa rehema, Shalaba yanderebo shatalaba bas. Imanderebo shatalala bos. Tunakupenda Bwana. Wewe ni wa rehema, na kama wewe, wewe ni Mungu, kuna kama wewe. Sende mama shantala babo, wa rehema, ana mamos. Tunakupenda Yawe, Ramashana babose terebo yana, Rekato sata ya labase terebo bos, Shantala babo. Tunakupenda, mama shantala babo. Yesu, tuinulia agano lako. Raise a covenant of breakthrough in our life. Tunakupenda, kwa rehema, Shalababu ya terebush, Mosataya laba. Thank you, Lord. Mighty Father, we pray for your covenant. We pray for the breakthrough of your covenant. We pray for the victory of your covenant. We pray for your power in your covenant. We pray for your success in your covenant. We honor your name this evening. Yes. Tunaomba Mungu ukatubariki. Ndio Bwana. Neema zako zikawe pamoja nasi. Ndio Yesu. Wacha agano lako likatupe upenyo. Ndio Bwana. Wacha agano lako likatupe ushindi. Ndio Mfalme. Wacha agano lako likadhihirishe utukufu wako. Ndio Bwana. Wacha agano lako likadhihirishe wema wako. Yes. Wacha agano lako likadhihirishe ukuu wako. Ndio Bwana. Wacha agano lako likatupiganie. Tunatangaza ukuu wa agano lako jioni ya leo. Likatupigania Mungu wa rehema, likatupa ushindi Mungu wakuu. Agano lako likadhihirike juu ya maisha yako. Wacha agano lako likadhihirishe wema wako, tukapate matumaini kupitia agano lako, tukapate ushindi kupitia agano lako, tukapate upenyo kupitia agano lako. Ni asante, maana wewe ni Mungu, una uwezo na nguvu na mamlaka. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Let's say, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely His goodness and mercies, miracles, signs and wonders shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the presence of the Lord forever and ever. Amen. We shall not die, but we shall live to declare the goodness of the Lord in the land of the living forever and ever. Amen. Shalom, shalom. Pigia Yesu makofi mazuri tunapotoka.